Yule ni wewe? Wameni edit. Ni wivu tu. Hii video ni fake. Wala sio yeye, wala haihitaji utaalamu wa kuelewa kwamba huyu sio Ania. Na hizo website zao nataka zote zifungiwe. Kwa kunichafua mimi. Na makubaliano yetu kuendelea na mahusiano haya hadi baada ya uchaguzi yameishia hapa. Na sitaki kukusikia wala kukuona. Likizo haiwezi kutuliza maumivu ya mapenzi. Hata nikienda hadi ukingo wa dunia. Ulifanya hivyo sio kwa sababu tu hutaki apate uongozi. Hapana mama, sio kweli. Ninajua kila kitu tangu siku nyingi. Ni zana mpenzi. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.